A somber mood engulfed Kibiri ward in Karachuonyo constituency following the murder of a HomaBay County Assembly member. Boaz, odhiambo, ondiek was killed by unknown number of thugs who attacked him at his home at about 1:30 a.m. today. Now, eyewitnesses said the hooligans went into Ondiek's home, broke into his house, and then shot him dead. Kitu kama saa saba hivi, sisi tulisikia kama umbwa alipiga kelele, lakini wakati tunaamka hivyo tunasikia sauti ya bunduki. Baada ya kusikia sauti ya bunduki tena mara ya pili. Kumaliza hiyo, tunasikia sauti ya mwanamke ya huyo jamaa akilia. Saa hiyo siku.